Hii ndio tunataka kutukufanya. Tutembee pamoja kama Wakenya yote pamoja. Tuweze kufufusha uchumi yetu, uchumi uweze kupanuka sawa sawa. Naambia watu ya kwamba tulipopata uhuru, uchumi ya Kenya, ya Ghana na ya Korea Kusini ilikuwa sawa. Kwa upande ya mapato ya watu, kwa upande ya umaskini, kwa upande ya viwanda, kwa upande ya kilimo, kwa upande ya elimu, kila kitu ilikuwa sawa. Korea Kusini ndio rika ya Kenya kimaendeleo. Lakini sasa miaka 56 baada ya haya, uchumi ya Korea Kusini na shida ya Kenya mara 50. Mara 50. Kule Korea Kusini wanatengeneza magari. Hyundai inatoka Korea Kusini. Samsung inatoka Korea Kusini. LG inatoka Korea Kusini. Yote inatengeneza. Na nyinyi hata sindano peke yake hamwezi kutengeneza. Na tukiendelea namna hii hata baada ya miaka 50 zijazo tutakuwa hapa hapa. Ndio sababu mpaka tubadilishe mtindo. Tufuate njia tofauti na yale ambayo tunafuata tangu miaka hizo zote. Na inawezekana. Inawezekana. Kama Wakenya wamesimama imara na wameungana pamoja tunaweza. Mko tayari? Mko tayari? Hiyo ndio sababu tunasema BBI. BBI ndio muhimu zaidi. Sasa wengine hawaelewi. Wengine wamepumbazwa. Nimesikia gavana nani hapa. Huyo mvura ni kama mtoto yangu huyu. Nimepata yeye kama ako kama sindano. Sasa amekuwa kupe. Akuna nini mingi zaidi. Mimi ndiye nimetoa yeye kule chini nikaweka yeye hapo juu. Alafu baadaye sasa akaenda ngambo ile. Lakini mimi nataka nyinyi muonyeshe ya kwamba sisi tuko pamoja. Sisi tuko pamoja. Mko tayari? Unajua mimi nasema niko hapa nyumbani. Maana yake huyu mnyoha anaweza kukuambia nyinyi. Unajua kwele kule enda kule kwao kule Matuga. Kwa mzee Bambaulo. Mzee Bambaulo mbale kwa mzee wa pande ya Wadigo hapo. Yeye na Jaramogi walikula chali ya Kidigo. Walikata damu na wakaunganisha. Jaramogi na Bambaulu wakao wa ndugu. Sasa Jaramogi alipolala Bambaulu alikuja. Na yeye alipolala mimi nikuja nimelala hapo siku mbili. Sasa baadaye mimi niliporudi hapo sasa mimi nikapewa jina ya Kidigo. Jina ya Kidigo naitwa Gakweli. Kwa hivyo mimi ni Mdigo. Eh? Wale watoto wa Bambaulu wakija Nairobi wanalala kwangu nyumbani. Hiyo ni kweli kabisa. Hata kama wana shida ya nini, ya karo ya shule nini mimi natoa. Maana yake ni kama ndugu yangu, wengine watoto yangu. Pale hapo Mdigo. Na hiyo ndiyo Kenya tunataka kuunganisha. Hiyo ndiyo Kenya tunataka kujenga. Ili Kenya iwe kama kitu kimoja. Nikiona Mdigo namna hii najua huyo ni ndugu yangu. Naelewa vizuri. Sasa mimi nataka nyinyi wa Mdigo wenzangu nataka msiniaibishe. Mtapiga kura kwa huyo kijana yangu? Unapiga kura kwa huyu kijana yangu? Wangapi watapiga nione kwa mkono? Nikisema ODM nasema unajua tunasema mbele pamoja. ODM. Mbele pamoja. ODM. Mbele pamoja. ODM. Mbele pamoja. Nikisema BBM nasema Kenya moja. BBI. Kenya moja. BBI. Kenya moja. BBI. Kenya moja. BBI tibim. Yeah, tibim. Tibim. Yeah, ria. Yeah. Bibi ria. Ria. Yeah. Yeah, telala. Yeah, telala. Yeah. Asante sana.